Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nasi. Mwanzo 3:19 inasema hivi: kwa jasho letu tutakula chakula. Wathesalonike 2:3:10 inasema hivi: nasiyefanya kazi na asile. Bwana bariki andiko. Inakuja kwako wewe mchungaji ambao unasema Mwenyezi Mungu amekuita utumike tu kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini hautaki kutumika kazi. Unakaa ukilenga wale watu ambao wako nje ya nchi yao, ukiwaambia ya kwamba wana madhabahu kwao, walete pesa uwavunjie. Kwa nini hauwezi ukavunja kwanza yale madhabahu ili upate kazi? Maana asiyefanya kazi na asile. Tumika kazi ya Mungu gisi ipasavyo. Mimi ninajua watumishi wa Mungu wa kweli, wala zamani ungeombeaga mtu na hautamlomba mtu pesa. Mtu anapopona peke yake atakuja kushukuru kwa lile jambo ambao umemtendea, kwa lile jambo ambao ameleta kwako Mwenyezi Mungu akajibu na kamuponye, wala kamufungulia milango. Bwana Yesu wasifiwe. Lakini ni uzuni sana. Hauna pesa hawata kuombea. Hauna pesa hauta kusaidia. Yani pesa zinakuwa za maana sana kuliko wanadamu. Wachungaji ni wakati wa kulamuka kuhubiri injili ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutapeli watu. Nenda utafute kazi. Unakuta mwingine angali kijana, lakini anakaa kwenye social media tangu alianza asubuhi hadi jioni, iko pale akilalamika akitafuta pesa. Mungu atusaidie sana. Shika sana ulicho nacho. Hiyo kipaji Mungu amekupa, ubirie watu injili ya kweli ambayo itakayowapeleka mbinguni. Ndio tunahitaji pesa, lakini gisi mnaanzaenda siku hizi hakika haiko vizuri. Mwenyezi Mungu awarehemu. Ni wakati wa kumrudia Mwenyezi Mungu, maana hasira yake itakaye waka juu yenu nyinyi, hakika mtakosa pa kukimbilia. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Shalom.